lounge of Obby's Venture. And with us today is the one and only Butita, Edwin Shikuku Butita. Sini jina lako? Kuwa na heshima tafadhali. Jina lako lakini? Jina langu ni Eddie Butita. Iyo mengine hiyo sijawahi sikia. Uko salama lakini? Niko salama, Mungu anarahisisha siku zote. Alhamdulillah. Yeah. Congratulations. Ilikuwa ni reveal. Sikizi kuna bahasha kila kitu. Kila kitu. Utakuja hangu. Kwanza pengine unaweza kutujuza ni kitu gani ambacho kinaendelea siku ya leo? Hivi leo tumekuja kuzindua or launching an events company that seeks to redefine how events are being done. Wamekuja na ideas mpya na wamekuja na the latest state of art equipments just to try and redefine the event industry. As me as a stakeholder katika events, niko hapa pia kuona ni kipi wanatuandalia na ni vipi tutakuwa tunaendeleza hii industry events in a new way with the latest equipments and with the great ideas. So that's what Obby's Ventures is all about. So we're here for the launch of Obby Ventures. I'm a partner na wewe kwa in any way. Mimi msanii tu. Mimi niko hapa kama msanii, mwanabiashara ambaye ufanya usanii. Sasa mimi kama niko hapa kama client na kama performer ambaye pia. Umekuwa kwenye events industry for a while now. And I mean, SPM events pia has stood out. What would you say about the industry? Iko aje sahi comparing to the time ilivyokuwa wakati ulikuwa unaanza? Sometimes you feel like it's winning, then it goes back. I think comfort zone is kitu imekuwa inayumiza. Sengine mnapataga kitu right, but mnashindi hapo. Because you see, for event you need to be innovative every time. So you see, the problem has been when you become innovative, people copy that and they get stuck there, including yourself. Yes. So we don't have, there are some ideas that are still lacking because maybe let's say something like lights. A lot of people have the best lights, but less people know how to program the lights in a creative way. Because lights pekee ni zaika kupa show kivyake. So ni kuna kumekuwa na hiyo gap ya innovation. Yes, kuna wakati watu wengine wanaipata na kuna wakati bado inaenda kipotea. So I think ni because pia hakuna challenge ya frequency of events, because corporate has been the big market and corporate wengine anataka vitu chilled nini unless ni kitu ni concert ama. Yeah, but we are headed the right direction. That's why we have people like Obby's Ventures trying to fill that gap. Yeah. With that said, maybe, but today we have seen you already. You've had an event, but maybe events. What is that one thing that you're very, very, you're like, hi lazima, like you look into it so much before planning an event? Before planning. Before planning, I think is the viability is what I want to do practical in this market. Yes, if it is practical, nothing can stop it. That's the first thing. Is it doable, this market? Sangina watu wanakuambia, usiseme haiwezi, kitu yote inazifanyika, yes, true, but kuna zile dynamics unaangalia. Unaweza kuandaa kufanya drone show Kenya na hatuna hiyo capacity, so lazima tuichukue kule nje. So the viability, kama ni practical, then sando tunaingia kwa technicality, quality. Because kuna challenge mbili. Na hiyo inafanyikanga sana sana kwa event ambazo zina rekodiwa for home audience ama streaming. Mpata carrying that experience from location to ule msia kwa nyumbani ni kazi ngumu sana. Mpata event ilishika, lakini wale ambao wakuenda wakiona, haiku? Kwanza comedy, wapata watu wacheki ukiwa home kwa sababu sound haikuwa captured vile nafaa. So hizo ndio tunaangalia, like is the, will the audience get the quality? Sio hata mtu wako nyumbani, mtu wako kwa audience anapata ile quality kwa stage vile nafaa. Because you can have a good presentation, but if the sound is bad, the screens are not good. Sahau ndugu yangu. Yeah, events in general, it's quite a capital intensive venture. Inahitaji hela. Umemanuvaje kwa hiyo shughuli? Nimekuwa na manuva na partnerships. Naenda na lilia mtu, namwambia nisaidie ndugu yangu. Najua makampuni kubwa hukupa milioni 10 kuweka setup. Mimi nikipata hiyo 10 hata utaniona hapa, sitakuja, nitapotea. So
sometimes you have to leverage on what you have and what people are offering. Like me, I'm an artist. I have my brand and other brands that can give you a certain need that you pay for it somewhere else. Njoo basi nikupatie need kama ni marketing, love me nilipe costs kadhaa, then hizo zingine ikuwe ni kama tumepartner kwenye hii biashara. Because without partnerships, you can't run a successful event very well if you're not a corporate in this country. And maybe have you had an experience that wasn't so good? If yes, which was your worst? The worst, I think naishi maisha mzuri tu. Okay. Maybe the worst may come, lakini I'm not allowed to store negative occurrences to a point that I feel like everything is a process. So siezi pinpoint ndio ilikuwa hasa manini hivi, but maybe the challenge has been affording what you want. Yeah. Or sometimes umekuwa na mtu unapata, kuna wakati tulikuwa na partner, tulikuwa na partner na mtu, tulikuwa nafanya kazi na mtu wako Nakuru. Kwa tumeelewana naye vizuri kushinda watu wa Nairobi. Lakini kuna mali nafika hata namhurumia, maana yake anataka kuja Mombasa. Akuja Mombasa? Mombasa. Yeah. Hey. Yeah. So sometimes ilikuwa ni kwa afford what you want, because you're still building something and you cannot convince everyone. Yeah. So hiyo ndio nasema the best. Tukiongelea pia events, there are some instances kwa many people do events, unaona kwamba the audience, the public believes kwamba event imeweza sana, but in real sense mwenye event anakwambia kwamba I've gone, nimeenda losses, nimeingia kwa mfuko wangu, you know, deeper than nilikuwa na expect. Ishawahi kufanyikia? I think that's one thing with an event. Yeah. Too sharp on the front, too sharp uko nyuma. Yani ile ime glitter, imeweza, iko fiti, pengine organizer anaumia. Ile imechafuka, organizer ameshiba. Because I'll spend less. But it all narrows down to affording quality. Sometimes unajiambia, lazima nifanye event kubwa ndio niachie brand. Because when you're doing events, you look at two things. Am I getting money or brand value? You need to get one. If I'm not getting money, I have to get good brand value. If I'm not getting brand value, I get money. But yeah, sometimes you can get money and lose the brand value forever. So brand value ni ile success ya. Yeah. Ali alifanya show mzuka nini, uwe nakupea biashara nyingi hata kushinda hiyo show. Unaona? Yeah. So na kuna ile all itengeneza doba hata tuongelee. So most of the people, when they do that thing that brings brand value, they go for a loss. Because these things are expensive. And event organizers do not understand many people. Mtu set up poa Kenya. Ya gig poa. Inafaa kuwa mitakaa saba kuendelea. Pin set up again. Sasa wewe, assuming uko na watu 5,000 kwa show, una charge tao. Si hata uko less set up. Ujalipa venue. Si ndio? So lazima ujali na mtu kama ukuje waambie alini aje uko na company events. Wewe nisaidie. Unataka ngapi? Wewe shida zako za saini ngapi? Zile shida za Ali saini ni 1,700, nimpagia 1,700. Yeah. Wewe kama labda bare minimum. Yeah. Wewe nisiende hasara pia kwa mfuko yangu kukusupport. Maana kwa supporter imaanishagi pia niumie juu na kusupport. Eh. Yeah. Pengine tuingie kidogo tuongelee industry. Tuongelee industry sasa. Tuongelee industry. Mwezi wa saba umekuwa mgumu kwako. Entertainment kwa wapi? Happy boyfriends. Ile time ya boyfriends day, girlfriends day. Mwanangu. Ile wakati nili insist. Mimi niliambia mke wangu hiyo siku. Tafadhali ingia kwenye hii picha. Akakataa. Kaniambia yeye kazi anafanya ni sensitive. Yeye hawezi kuonekana ovyo ovyo. Sasa nikaheshimu, nikaheshimu. Maanake mimi ndio msanii. Inakuja labda Butita kila wakati kuulizwa hilo swali. Story inakuwa ni tofauti. Sijui ni kusahau script. Hapana. Mapenzi ni hivyo tofauti. Sangine sina mtu, sangine niko nayo. Kama sahi niko nayo na nasema niko nayo. Unasema anafanya kazi kwa serikali. CIA, serikali ya Marekani. Wakati tulienda Marekani kule, nikapata CIA ule. Wacha. Sasa sifai ni mseme. Sasa hivi vile mnaniona kukiharibika Kenya nachukuliwa. Oh. Alafu tukizungumzia pia mapenzi, yamekuwa magumu kidogo and I mean tumeona ndugu yako kidogo, your brother, YY, your rafiki wako karibu sana na Maya wameannounce kwamba wameachana. Wewe ulizichukuliaje hizi taarifa?
ilikuwa mara ya kwanza kuziona online ama ulikuwa ushazijua? Sasa si taarifa zangu nizichukuliaje? Yani, what is your opinion on that? Kila mtu anajua jinsi ambavyo mtu wake wanapelekana. Mm-hmm. Na ndoa saa nyingine wakati tunavyoiona nje, mm-hmm, wale wawili ndio wanajua, mm-hmm, kilichosababisha, mm-hmm, hao kuweza kuachana na kuhutubia, mm-hmm, nchi ya kwamba wameacha, mm-hmm, wameachana. Pengine siku moja watatupatia one on one. Ara mi kidogo nilifikiria ni kiki, lakini bado siko sure. Unaweza kuzungumza na wewe labda? Si vizuri wakati kama wewe ndo unapigia watu ati waiwai, ni ukweli. Unakuwa na heshima kidogo. Kumjulia tu hali. Unakuwa na heshima kidogo. Kumjulia tu hali, because at times we must agree. Wewe sasa hii ukiwachwa nikupigia simu nikuulize uko fiti? Ni hali na kujulia? Pengine advice yako kwa hii couple, kwa sababu these people have been really close to you. Mimi pale nimefika Sina Bibi, sasa siwezi advice watu wako kwa ndoa. Ni kweli. Hakuna ni dating, sio bibi, dating. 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 Unajua kitu moja niligundua. Mungu alifanya mapenzi iwe kitu unique sana. Kila mtu ana experience different things. Wewe na mtu wako, wewe na kuna mtu wewe kwanza, wewe na kanyari wako, muna experience different things. Hata ushare na mtu aje, you will never get a manual for a relationship. So sometimes ukiongea on behalf of someone ama kuongea kwa sababu umeona, hayajafika kwako, pengine atafika kwako useme pia, ile ilishinda mwingine pia menishi. So mapenzi ngumu. Kuna miongoni mwa comments niliona pale NGC wakisema, muulizeni Butita ameandika script gani this time round ya hii ya YY na Maya. Hayo hiyo not guilty. Mimi sijaandika kitu yote hapo. Na I'm very sure pia hawachezi masinema. With time they'll talk to us. They'll let us know or not. We are not entitled. So clout or not? I don't think. Maybe yes, maybe no, but I don't think they see what you come a cloud chasers. Now talking about the industry, there was a time Butita we saw you with a big machine, new car. Lakini kidogo ukasema si yangu. Si yangu, si ni kweli? Si yangu hiyo. Si kwani imefika mahali kwa hii maisha na lazimishiwa vitu. Kuna wakati kwa hii maisha nilikuwa nasema vitu ni zangu, watu wanakataa. Sasa hii nasema si zangu, mnanilazimishia. Okay, ama naka mtu anafaa kuwa na Range Rover. Naka mtu anafaa kuwa na mipango labda. No, ni ombi nzuri, naomba Mungu sana niweze kuwa na Range Rover. Manake ile Range Rover nzuri 20. Hey! Kwanza ile gari nzuri ile. Ila nimekuwa naiombaomba yani. No. Mzuri kuwa na marafiki wazuri hivyo yani. The reason as to why we thought it was probably yours is because we've seen even a couple of your friends after that wamekuwa na wewe pale hivyo kwenye Instagram wanaandika they are taking notes on how to get a Range. Wani marafiki zako they already confirming kwamba ile gari ilikuwa yako? Marafiki zangu wako na ruhusa ya kufikiria vile wanataka. Ila najua wananiogopa sana. Pia wanafikiria kama nyinyi, wanafikiria gari ni yangu. Ile gari si yangu. Mimi sina Range Rover mimi. Ningekuwa na Range Rover ningewasumbua. Ningewasumbua. Kwa hiyo kwa sasa tu uko na ile Jaguar. Na Jaguar tu. Na Jaguar tu. Baadhi ya gari yangu moja ni Jaguar tu hiyo. Yaani ni hiyo tu. Gari mangapi? Gari mzee niliuza hizo. Baadhi ni nishawahi kuwa na. Kuna, maybe a final question from me. Ali ameweza kumention script and things like that. Kuna watu labda wangetaka kujua kutoka kwako Butita, maybe season 3 and Anas Toto. What next ni kwamba kuna kazi ambazo tumekuwa tukifanya ambazo tunataka kujulisha mafano yetu very soon. So there's something that's coming up, definitely sooner. Hata sidani tunamaliza, tutaka sana. Finance Toto, honestly naendaga na vile intuition metuambia. Tukifeel tuko ready for it, we do it. If we feel that we are ready for it next week, we'll give it to you.
But if you feel we are not that we are not ready, we can't give it to you. If you feel like that should be the end, then it will be the end. Because you see, when you're telling a story, you're telling a story. A story starts from here, ends here. So if it ends, it ends. So if you feel like it has not ended, we continue. So for an Toto, it will depend. Okay. Kuna issue. Depend with what, first of all? A lot of factors. Okay. Chances are high that maybe it might not come back. Chances. But chances are. Na wajibu. Okay, chances are. It might not come. Yeah, that, those are chances. Because we might get maybe something that's greater than that. Mm. Yeah. But the percentage for coming back, I don't think it's high like that at the moment. Ulivuta hela nzuri sana. We saw many big brands. Hela navuta kila siku ndugu yangu. Na kuna issue ambayo nataka tuzungumzie ambayo sina uhakika kama umeizungumzia kwenye platform nyingi. Yeah, sasa wakati wa salamu za Wakenya, uliwahi kufunga YouTube yako kidogo. Eh, wakati wa salamu za Wakenya. Yeah, nilifunga. Ah no, nilitaka ku but at some point kwa deactivate kila kitu. Nilikuwa nataka kuwa off that scene kidogo. Because mimi siko online lakini mtu anaenda screenshot kitu ananiambia, "Eh, hey, buda watu wanasi watu so kwa na avoid a lot of hizo maneno." You being close or being perceived to be close to the president, huo wakati, now many people you know were against the government, huo wakati, sijui kama ilikuwa affect in any way, ili affect brand yako in any way? Haiwezi, manake the reason why I was there is because I was playing a big role in the brand. And I was there in a capacity that was to benefit brands, not even mine. So as a Kenyan citizen, I have a duty to ensure that my space works. So if I get a chance to lobby for that, well and good, I do it. So whatever was happening was a political moment, and other people might have interpreted it as me being in that political side, which had nothing to do with it. It's a moment that's happening, it's pressing all of us. Kuna mambo ya kuna watu ambao watasema, "Hey, wewe umekuwa una support gava nini?" But if you look at it in detail, the truth is always the truth. The truth is that there was something significant I have done for this country. Kuna vitu nimefanya sana. We have a lot of things. I have done countless meetings. The things you're seeing, Facebook monetization, nini, I've played a bigger role. And if history will not judge me now, then my kids and kids of my kids will live to appreciate the efforts that I played. Kenyans criticized you, kwamba wakati most of the influencers walikuwa wana post reject finance bill, ni kama ulikuwa hautaki kupost mwanzo ni kama uwezi. Kuna vitu fulani kwa life una learn kuzi approach na different way. Nimetoka na president US 2 weeks ago. Sasa unaona mtu anani set up, mwambie hivi man, life haiwakingi hivyo. Yes, naweza taka kusema hiyo kitu, but wacha ni take time yangu nisema at my own time. Because sisemi kufurahisha mtu yote, naisema juni mimi. And that's when I realized that most people actually, okay, life ni funny. The fact about this country that we must agree. Most people are okay with you until you are heading to their certain direction and they feel like maybe kuna dona make. Wasi waliona nikaa nikiwa na president, kuna do ingine crazy nimepatiwa na wekdo crazy. So at that point tukiwa Steto, tukiwa na Steve Harvey, you had no chance to hate because that was a good moment. Like you have to say Butita uko sawa, uko on top. Because brands are not attacked when they are on their best. They are attacked when they are on their low. So now here comes a moment that we are someone, a narrative starts that this is a moment for people to attack. So anyone who wished to attack gets a chance now. And it happened so strong because even the high was big. So you learn to live with that. That in life you don't need, you'll get all those kinds of reactions. You'll get the best reactions and the bad reactions. And they match. If you get, kama chungu yako si chungu sana, inatoshana tu na kubwa yako. Kama kubwa yako ni kubwa sana, chungu yako ni kubwa sana. Sasa mimi singe shy away niseme ni aje hapa, kuna opportunity ya kuenda
ongea mambo ya creatives. Nisiende. Why? Nimekuwa nalilia hii moment for the long time. Ku repair vitu fulani, nimepata chance. Let me do it. So whatever comes after that, I know my truth. I'm not a politician. I need to vie for any seat. You know your truth. Even the person who's talking knows their truth. So my worry is someone who might have been misinformed. Kuna watu wanafikirianga mimi nilisimama mahali nikasema I support finance bill sasa wadadigi sababu je reject bila na support. So kuna watu walifikiria maybe hivyo and which also si makosa yao. Ni makosa yangu. Maybe ningewalat mapema but I was in a position where singe yachilia hivyo tu. Unaona? Between a rock and a maybe hard place. Yeah. Now, maybe how bad did it get? What was the worst during that time? Wanaume ni watu wabaya sana. Walikuwa wananisalimia. So wanaume wao wanatumia text. Naona umbwa. Alafu wili ni aje bro kofiti kwenda ujibu. Madam na walinikatia. Maandamano mengine irudi yake. Nilikuwa nataka kufungulia hapa. Oh, God. Nini tena me forget. So, ladies were shooting their shots. Walikuwa wananitumia wananiambia reject alafu anatuma. Anaandika hapa kwa aga reject. Alafu ninamwambia reject. Butita, swali tu moja. Yeah. Actually unajua nilifanyaje? Vile simu za kwanza mtu alileak namba yangu simu za kwanza zikaanza kuingia. Nilidivert simu zote kwa hiyo namba. Sasa yeye ndiye alikuwa anasalimiwa. Unless ni text. Ukinicall nilikuwa na divert kwa the so it was fun na divert kwako. Wanakusalimia. Unajua wanajua ni Butita. Wanakupepeta kidogo. Na divert kwa mwingine, wanampepeta kidogo. Na divert, wanapepeta kidogo. Yeah, so there was mixed reactions and I realized something. I engaged some people on my phone. I just realized watu wako wana noma na mimi sana. Moment ilikuwa na kuna kulikuwa na hasira generally in the country. And msel kwa naongea na realize by the way na attack the wrong person. Ni aje kufiti. Hadi sasa inaongea na wengine. Wengine wametumia ma CV wengi nini. But as I tell, problem more bottle na go through based on hizo text ni vitu basic sana. So nililearn at least sasa namba yangu iko kwa maklantu wengi. Ngo nashindwa itawafikiaje. Okay. Butita, hiyo kwa issue ambayo tumezungumzia mahusiano. Ina maana kwamba hautawahi kabisa kumuonyesha mpenzi wako online. Bro. Na date demo sia ye. Ule dem. Ule dem amesoma amesoma ni bomb detective, karate. Yaani ule dem hata nikicheza anaweza nivaa mbaya. Sasa lazima nimrespect. Mimi sahi demu yangu nikimpost na compromise vitu mingi sana. It's a life and death. Mimi wish ningekuwa nyinyi vile mnapost. Yaani mimi sahi. We are not praying for a breakup though. Hata mtajua. Lakini tutajua sababu script itakuwa imechange. It is classified information. But script ikichange sababu umesema times relationship ilikuwa heartbroken, we move on kwa mwingine. Before we see yeye kiukweli wadau. Mimi kupata dem imekuwa shida. Kwa nini? Yaani sijui nani genuine, nani mkora, nani ananipangia, mimi sijui. Wale watu nataka wanitaki, watu sitaki wananitaka. Kwanza watu sitaki wako na confidence, wana shoot their shots. I want you. Nimekumark. Wewe nimekumark. If it happens probably it's not. We said you're not praying for a breakup. It's not this lady mwenye umesema kidogo wezi yaka kwenye tenda. If it happens not there, maybe someone else who's not in that specific position where you can't post them, would you opt for posting your love life online? Hebu wacha niwaambie kitu moja. First of all, na yo breakup. Watu wana breakup daily, si wasani. Hata jana madaktari wameachana ni wengi. Kwa wasani ni wawili, tu ni waiwai na maya. Jana maloya wameachana hii Kenya ni wengi. Mapasta wamekosana ni wengi. Ni vile tu wasanii wako kwa? Wako kwa limelight. So it depends. If her life also is a public life, I have no problem. But if she decides to be private, let her be private. But I'll not make that decision because it's a personal decision. Yeah, she decide. Hii kitu anataka kuwa ana noma na kuonekana. So because online iko na mambo yako. Unaweza post demu yako kesho watu waseme ana matako. Go online.
Mi mambo ya online. So lazima kwa careful. Lazima mwambia you are about to face the wrath. You're about to know who you are. Yeah. Thank you so much, Butita. One question before you finish. Hi. Tumona rafiki yako Dennis Tumbe amefungua creative office. How do you think that will impact the creative office? It has to, because we really wanted to have such an office for creative economy. Because we have a lot of issues in the creative economy, and it's an ecosystem employing a lot of people. We want to deal direct with the government and understand kuna vitu zinaweza changiwa. So he has a creative background. I've known him for a while. He even actually later last year aliandika drama. Yeah, last year, this year actually. So I believe he'll be helpful because he understands the industry well. Yeah, and there are some conversations we had when we had to land the US. It's about studios now. What I'm happy because someone was bato uko akwapo. Wacha tu hope na asipofanya kazi pia tutamsalimia tu. So of course it's poleni. Of course the Hillside Primary School has lost 17 kids. And the government has donated rice and beans. Kuna wenye wanaona their donation is misplaced kid. Sasa ingine hata kutetea serikali ni kazi. It's quite unfortunate. We lost lives today because of the fire. And I think we do less when it comes to disaster management. Because by now we should have had measures that have been taken to ensure such things do not happen. And maybe to get on the bottom of that, because it's so painful. Ulikuwa tu nyumbani ukapigiwa simu kwamba umepoteza mtoto, ni uchungu sana. So maybe our way, the way we react to these things is wrong. And secondly, maybe we do not care until something bad happens, which is bad. We should have enough measures. You know, schools carry a lot of kids, even high schools, bro, unapata watu 2,000 shule moja. Just a single attack can claim a lot of lives. Just a single accident can. So we need to, the same way wanakujaga huku wanapiga patrol kwa ofisi kuangalia kama fire nini iko sawa. We need those things. Yeah. Thank you so much. Asante sana. Ongea tu na mashabiki zako pia. Mashabiki, mimi na mafans, mashabiki.